ambao mko nyumbani, nafurahia sana kwa nafasi hii kuzungumza nawe ukiwa katika nyumba yako. Hakika Bwana Yesu ataweza kutubariki pamoja, kwa hivyo karibuni sana. Ninawapenda sana na ninajua hivi karibuni tutarudi makanisani tukawa pamoja tena. Siku ya leo nataka tuingie katika neno la Bwana, na nitazungumza juu ya aina tofauti za watu wakati ambapo wameingia kwa majaribu. Ama different kinds of people in times of hardship. Bwana asifiwe sana. Ni vyema sana kuelewa ya kwamba watu huanga wanatofautiana wakati wameingia kwa jaribu. Kabla jaribu halijakuja, watu huanga wote wanatembea pamoja. Lakini jaribu linapokuja, huanga watu wanatofautiana. Tukiangalia hata huduma ya Yesu Kristo, wakati Yesu alikuwa na mitume 12, maandiko inasema walikuwa wanamfuata. Lakini ile siku alishikwa, wote walitawanyika, akabakia mmoja ambaye anaitwa Petero. Naye akamfuata na mwisho akamkana. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wakati hakuna jaribu, hatuwezi kutambua ni nani. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni vizuri sana kuelewa, jaribu yoyote inapokuja katika maisha yangu, linakuja kunitambua who am I. Na ni vyema sana baada ya ujumbe wa siku ya leo ukajipime na kuona wewe ni nani. Maana taangalia watu kama aina nne wakati majaribu yamekuja. Katika kitabu cha Yakobo sura yake ni ya kwanza na mstari wake ni wa pili, James chapter number 1 and verse number 2, andiko inasema, consider it pure joy when you fall in many types of trouble. Praise the name of the living God. Ama hesabieni kuwa furaha wakati ambapo mnaingia katika majaribu ya aina nyingi. Na nikitaka kusema ya kwamba huyu Yakobo ambaye alikuwa anaandika mambo haya ni ndugu yake Yesu Kristo. Vile vile alikuwa mmoja katika mitume 12 wa Yesu. Na kama mtu huyu ambaye alikuwa ndugu yake Yesu anaweza kuongea maneno haya, ni kujiuliza amai nisipitie kwa majaribu. Praise the name of the living God. Kama ndugu yake Yesu Kristo anasema count it joy, hesabieni kuwa furaha wakati ambapo mnaingia katika majaribu, ni kumaanisha ya kwamba kama Mkristo lazima majaribu yatakuja maishani mwangu. Na niseme ya kwamba siku ya leo, jaribu ndiye mtihani Mungu anatumia ili uende kiwango kingine. Baada ya jaribu inakutoa kiwango kimoja, inakupeleka kiwango kingine. Na ndio unaona Yakobo anasema hesabieni kuwa furaha wakati tumeingia katika majaribu. Hata wakati tuko katika janga hili la corona, ni vyema sana kuhesabu kuwa furaha, maana limekuja kututoa kiwango kimoja litupeleke kiwango kingine. Kwa hivyo ni vyema sana kuelewa, I have to count it pure joy wakati ambapo ninaingia katika majaribu ya aina nyingi. Kwa hivyo ni kumaanisha yanakuja ya aina nyingi katika maisha ya Kristo. Kila mtu ndiye anapitia, lakini tengemea ama tarajia hata mengi yakuje. Na kila jaribu linapokuja, shida si jaribu, shida nitakuacha kuwa na gani. Siku ya leo tutaona watu kama aina nne wakati wameingia katika majaribu. Na aina ya kwanza ni watu ambao wako katika spiritual casualty. Praise the name of the living God. Watu ambao wameingia katika ward ya kiroho. Wakati ambapo waliingia katika majaribu, waliumia sana mpaka wakaingia katika ward ya kiroho. Hata saa hizi kuna watu ambao walikuwa na moto wakati kabla makanisa hayajafungwa, lakini wakati makanisa ilifungwa waliumia katika mioyo yao na wakaingia katika spiritual casualty. Nataka tukaangalia the book of Matthew chapter number 9 and verse number 20. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 9 na mstari wake ni wa 20. Maandiko inasema hivi, inasema just then a woman who had been subject to bleeding for 12 years came up behind him and touched the edge of his cloak. Huyu mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Huyu mwanamke alisoma Biblia, alikuwa ametembea kwa madaktari wa aina yote, alikuwa anatafuta suluhisho ya shida yake. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati ambapo umekuwa casualty katika jambo fulani, unaweza kaa pale kwa muda mrefu. Kuna watu hata saa hizi
wamekawia kwa majaribu yale wanapitia, maana waliumizwa wamekaa mahali pale. Wakati jaribu limekuja na likakuumiza, ukaingia katika spiritual casualty, ukaingia katika ICU ya kiroho. Nataka ujue ya kwamba kuamka kwako ni kidogo sana. Praise the name of the living God. Maana wakati ambapo jaribu limekuja, kama litaumiza moyo wako, kama litafanya, maana maandiko yanasema ya kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa na miaka 12 alikuwa na kutokwa na damu, alikuwa ametengwa na watu, alikuwa ameingia mahali hakuna mtu amemkaribia, maana alikuwa ananuka vibaya. Lakini maandiko yanasema siku moja akasema, I'm going to touch the hem of the garment of Jesus. Kwa nini alifikia katika ile uamuzi? Maana alikuwa amefika mwisho. Ni vyema sana hata kama umeingia katika spiritual casualty ya kiroho, usikwame mahali pale, anza ku make a right decision na kusema I will raise up again. Praise the name of the living God. Ninakuombea ukiwa hapo nyumbani, may you raise up again. Usikae hapo tu katika ile ulimwengu wa kiroho ambao umeingia katika spiritual casualty. Kuna watu wengi sana ambao wameumia. Labda ulikuwa unatumikia Mungu na pesa zako, ulikuwa umejitolea maisha yako, ulikuwa umejitoa tamani yako yote. Maana ujue ya kwamba hata kabla corona iingie kulikuwa na matoleo makanisani. Hata labda wengine ulikuwa umetoa begu, na wakati ule ulikuwa unangojea muda wako, ukaumizwa na jambo hili. Elewa ya kwamba jaribu limekuja kutuinua kiwango kingine, si kutumaliza. Nataka kuzungumzia ukiwa hapo nyumbani, usikubali kuumia, usikubali kuwa katika spiritual casualty ya kiroho. Ondoka hapo ambao umeingizwa na uanze kuinuka tena. Maana Mungu hawezi kuleta jaribu akumalize, analeta jaribu ili atuinue katika kiwango kingine. Vyema sana kuelewa hii jaribu hata ya corona limekuja kuinua kanisa kwa kiwango kingine. Ni kweli watu wameongea mambo mengi, watu wamesema ni kama hakuna Mungu, watu wameuliza serikali ni mbaya, lakini mimi nataka tukaelewe, we have to count it all pure joy. Kwa sababu gani? Jaribu limekuja lituinue kiwango kingine. Hata hii corona imekuja ituinue kiwango kingine. Labda unalalamika maana umekaa nyumbani kwa muda mrefu, umekaa pale, umekuwa saa moja unaingia nyumbani, but all of this zimekuja ili uinuke kiwango kingine. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 maandiko inasema, all things work for good for those who love the Lord. Ni vyema sana kuelewa jaribu limekuja kwa wema, maana unapenda Mungu. Alikakuja kukumaliza, limekuja kwa ajili ya wema. Kwa hivyo ni vyema sana tuondoke katika ule ulimwengu ambao tulikuwa tumeingia, katika ule ulimwengu wa kulemaa. Kama ulikuwa umelemaa kimaombi, amka na uanze kuomba. Kama ulikuwa umelemaa kujitolea, amka na uendelee kujitolea katika jina la Yesu. Nataka kukuombea neema mahali ulipo, usikubali kukaa hapo, amka na uendelee na safari. Praise the name of the living God. Nikine kautuwe ya kwamba target ya shetani ni uzimame. Target ya shetani ni ufike mahali ukose kuona mbele. Target ya shetani ni ufike mahali ambapo hakuna mahali unaona, auoni mwangaza, unaona giza katika maisha yako. Na ndio nimekuja kukutangazia, maana neno la Bwana ni mwangaza. Ni kweli makanisa yamefungwa, lakini nakuzungumzia mahali ulipo, maana neno la Bwana ni mwangaza. Amka na uone mwangaza huu na useme, sitakaa kwa hii kitanda cha kuumia, nitaamka na nianze kutembea. Praise the name of the living God. Labda biashara yako imeisha, amka na uanze kutembea, anza kuinua imani yako kwa Mungu. Kitabu cha Yakobo kinasema ya kwamba maana jaribu linakuja kutufundisha kuvumilia. Kwa hivyo ni vyema sana kuelewa hiyo majaribu ambayo umeingia imekuja kukufundisha jambo. May you align with God. Nawaambie Mungu, nataka kuinuka kiwango kingine. Nataka kuondoka kiwango hiki cha chini. Nataka kuondoka kiwango cha kulalamika. Nataka kuondoka kiwango cha kunungunika. Nimekataa kuwa katika kitanda cha kiroho cha magonjwa. Praise the name of the living God. Unajua wakati umetembea na shida kwa muda mrefu, uanga inakuweka kidonda katika moyo wako. Watu wengi ambao wamekaa na shida zaidi ya miaka 2, zaidi ya miaka 3, hiyo shida huanga inaacha kidonda katika moyo wako. Na unafika mahali hata hiyo shida ikisemwa unasikia ni kama umeguzwa. Kwa sababu gani? Maana iliacha wewe katika spiritual casualty. Praise the name of the living God. Amen. Na ni vyema sana kukataa majeraha ya kiroho. Kila siku unapoamka, maandiko inasema ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote ambavyo unalinda.
Kwa hiyo unapoamka, kataa vidonda za kiroho, kataa majeraha ya kiroho. Amka na useme, I can raise up again, I can continue with my journey. Praise the name of the living God. Ni kweli satuendi kwa makanisa, lakini I can continue with my journey. Ile safari yangu ya maombi nitaendelea. Ile safari yangu ya kufunga na kuomba nitaendelea. Ile safari yangu ya kutafuta Mungu nitaendelea. Maana kitabu cha Amos, maandiko yanasema, seek the Lord and live. Praise the name of the living God. Ninazungumza na mtu siku ya leo, leo umefika mahali ukaona ni kama hakuna Mungu. Maana adui anajua jaribu likija limekuja kukumaliza. Lakini walio ndani ya Mungu wanajua jaribu limekuja kuwainua kiwango kingine. Simuinuke kiwango kingine katika jina la Yesu. Amen. Tukatae vidonda za kiroho. Praise the name of the living God. Amen. Tukatae vidonda za kiroho. Maana shetani anajua akikuumiza atakumaliza. Haleluya. Amen. Ni vema kuelewa ya kwamba adui anatumianga mishale yote ambao wanaona. Tukichukua maisha ya mtu kama Ayubu, wakati Ayubu aliingia kwa majaribu, maandiko yanasema ya kwamba mali yake ikaisha, hata maisha yake mwenyewe akangojeka, na mke wake akaamka na akamwambia, si utukane huyu Mungu na uishi. Praise the name of the living God. Maana adui anaweza tumia mishale hata iliyo karibu na wewe. Praise the name of the living God. Anaweza tumia mishale ambayo hata iko kwa nyumba yako. Anaweza tumia mishale hata ambayo iko karibu na wewe. Lakini elewa ya kwamba jaribu si adui amelete. Praise the name of the living God. Kuna wakati wote wanga tunalaumu shetani. Maana tunasema majaribu yote yanatoka kwa shetani. Lakini tunaona kama majaribu ya Ayubu, maandiko yanasema shetani alienda mbinguni na akauliza. Kwa hivyo ile majaribu ilikuwa imefunguliwa kutoka mbinguni. Kwa hivyo hata angeombewa ili majaribu haingetoka. Kwa sababu gani? Huyo Mungu anaombwa ndiye ameyapeana. Praise the name of the living God. Na ndio Paulo anasema ya kwamba mimi nilikuwa na mwiba katika mwili wangu na niliomba mara tatu Mungu anitolee, lakini akaniambia neema yake inanitosha. Ninaombea mahali mlipo, neema ya Bwana ikawatoshe. Katika hiyo hali unapitia, neema ya Bwana ikakutoshe. Ondoka kwa hiyo hali na uende kiwango kingine. Praise the name of the living God. Amen. Shetani akiona amekuumiza anafurahia sana, maana anajua wewe maisha yako yameisha. Tuangalie kitabu cha Yohana sura yake ni ya 5. John chapter number 5 and verse number 1. Maandiko yanasema ya kwamba sometime later Jesus went up to Jerusalem for one of the Jewish festival. Now there in Jerusalem, near the sheep gate, a pool which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by five covered columns. Here, a great number of disabled people used to lie there, the blind, the lame, the paralyzed. Praise the name of the living God. Lakini ukaangalia mstari wa 3, katika ile kijito kulikuwa kunaletwa magonjwa aina yote, na pale kulikuwa na wengine walikuwa wamelala pale. Praise the name of the living God. Nimekataa kulala kwa kitanda cha majaribu. Nimekataa kulala kwa hiyo kitanda cha kuumizwa. Nitaondoka, nitaenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Ninakuombea neema mahali ulipo. Ondoka hapo umekaa. Hapo umekaa sana. Kwa hiyo kulia umekaa sana. Kwa hiyo kusema una kazi umekaa sana. Kwa hiyo kusema hakuna biashara umekaa sana. Ondoka na waanze kuongea vingine. Praise the name of the living God. Amen. Nataka tukaangalia aina ya pili ya watu. Tumeona aina ya kwanza ni watu ambao wameingia katika spiritual casualty. Wameumizwa. Praise the name of the living God. Amen. Na kabla niongee watu wa pili, nataka ujue ya kwamba mambo kadhaa ambayo yanaweza kukuumiza. Jambo la kwanza ni wakati ambapo umetarajia kitu sana kutoka kwa Mungu. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema kitabu cha Mhubiri, of devout makes the heart sick. Praise the name of the living God. Even the book of Proverbs, ati ukitarajia kitu sana kinafanya moyo wako ugojeke. Kama umegojea kitu sana kutoka kwa Mungu, kinaweza fanya moyo wako ugojeke.
Praise the name of the living God. Na ni vyema sana kuelewa kama saa hii tulikuwa tunangojea baada ya mwezi mmoja kanisa litafunguliwa na asikufunguliwa. Labda moyo wako umengojeka, lakini nimekuja kukuambia bado Mungu wetu anatawala. Bado Mungu wetu katika kiti chake cha enzi. Amka na utangaze my redeemer liveth. Praise the name of the living God. Amen. Mungu wetu hawezi kufananishwa na mambo yale yanaendelea. Is God. Hallelujah. Ninajua kama siku hizi jambo lingine za kuleta ugonjwa wa kiroho ama spiritual casualty ni maneno yale unasikia. Kama sasa ukiingia kwa mitandao ama kwa TV zetu utapata mahubiri ambayo yanaendelea, kuna watu wakisimama ni uchawi kila wakati, na sasa iko nyumbani wengine wanaongea yule ulimwengu ya kiroho vile kuko maneno ambayo ni ya kutisha watu. Mambo kama hayo yanaweza fanya moyo wako ungojeke. Praise the name of the living God. Hata wengine ni kutoa sadaka, walitoa sadaka kubwa wakingojea kitu kutoka kwa Mungu na hawakupata, inaweza fanya moyo wako ungojeke. Nimekuja kukuambia ondoka kwa hiyo kiwango, enda kiwango kingine. Praise the name of the living God. Aina ya pili ya watu, they are empty Christians. Praise the name of the living God. Ukitoka kwa ile kiwango cha spiritual casualty, unaingianga kiwango cha pili, nacho ni cha empty Christians. Empty Christians ni Mkristo ambao wako na jina lakini hakuna kitu ndani. Praise the name of the living God. Amen. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 3, Revelation chapter 3 and verse number 1, maandiko inasema, to the angel of the church in Sardis write, these are the words of him who holds the seven spirits of God and the seven stars. I know your deeds. You have a reputation of being alive, but you are dead. Praise the name of the living God. Amen. Kuna watu wako na jina kubwa wameokoka, lakini kwa ajili ya kupitia kwa majaribu, ndani yao hakuna kitu. Ile imani kidogo walikuwa nayo iliisha. Praise the name of the living God. Unajua ukikaa na jaribu kwa muda mrefu, inaweza kukudrain. Unabaki hakuna imani ndani yako. Hakuna kitu unaamini kuanzia pale. Beleni ulikuwa unaamini mambo makubwa yanatendeka, lakini kwa ajili ya kupitia kwa majaribu kwa muda mrefu ukakauka, ukabaki ndani yako wewe ukaamini. Nimekuja kukuombea usikubali kuwa drained by the temptations. Praise the name of the living God. Mimi nimeona watu ambao walikuwa naamini Mungu mkubwa lakini sasa hawaamini. Praise the name of the living God. Mbago unakuta mtu anasema nitapangia pesa sikiingia kwa mikono. Hiyo ni kumaanisha alikuwa na imani ya kupangia pesa ambazo hajaziona, maana alikuwa anaamini Mungu. Kama Mungu amemwambia jambo angeliandika na aseme hii jambo litatendeka, lakini maana amekaa ila jambo bila kutendeka, anafika mahali anasema nitaamini ikiingia kwa mikono. Praise the name of the living God. Huyo ameingia katika kiwango cha kuwa an empty Christian. Na leo hii tuko na watu wengi sana ambao wameokoka but they are empty inside them. Hakuna kitu ndani yao. Ni kweli wako na jina they are Christians, wako na majina makubwa, lakini ndani yao hakuna chochote. Maandiko inasema without faith no one can see God. Praise the name of the living God. Amen. No one can miss God without faith. Kwa hiyo wakati majaribu yamekuja yakamaliza imani yako, unakuwa adui wa Mungu. Praise the name of the living God. Leo ninajua kuna watu wananisikia and they are enemies of God. Kwa sababu gani? Imani iliondoka. Ni watu ambao Mungu alikuwa anawategemea, lakini leo hakuna imani ndani yao. Maana labda ulimjia Mungu na jambo likakosa kutendeka. Jameni, hata kama umengojea na hakuna jambo limetendeka, kataa kuwa spiritual drained. Praise the name of living God. Kataa emptiness ya kiroho. Ana kufika mahali ambao unasema mimi nimekataa kuwa mtu ambao ameishiwa kiroho. Praise the name of the living God. Paulo alikuwa anaongea anasema ya kwamba kwa mikono yangu hata kama naonekana sina kitu, nimefanya watu wengi sana kuwa matajiri. Kwa sababu gani? Paulo alikuwa anaelewa I'm spiritual rich. Praise the name of the living God. Labda kuna vitu hauna physical, lakini elewa uko na vitu spiritual. Wacha ndani yako kajae. Praise the name of the living God. Wacha ndani yako kajae maombi. Wacha ndani yako kajae kutegemea Mungu. Hata kama hali ni ngumu, kataa kuwa spiritual empty. Praise the name of the living God. Anza kuongea,
anza kuzungumza, hata kama kuna jambo uliongea na alitendeka, usikwamie mahali pale, endelea na kutangaza, ninajua hii jambo kuna siku itatendeka. Praise the name of the living God. Amen. Unajua wakati ambapo tuliingia katika hali ya corona, hata mimi tulianza kutangaza itaisha hivi karibuni, lakini sasa hii imekawia, haitatumaliza imani yetu, bado tunajua itaisha. Praise the name of the living God. Hallelujah. Si tuliamini kama kanisa mwezi wa tano corona itaondoka, na tunaamini hata saa hii litaondoka kwa jina la Yesu. Amen. Kwa sababu gani? Maana hatutakubali jaribu litufanye spiritual empty. Hallelujah. Amen. Unajua jaribu linatumianga the spiritual reserve faith. Praise the name of the living God. Amen. Kuna reserve ambayo unakuwanga nayo. Ukiwa na gari na uiendeshe iishe mafuta, kuna mafuta inakuanga kwa reserve. Na wakati gari imeanza kutumia mafuta ya reserve, wanga inawakisha taa ya red kukuonyesha ya kwamba after some kilometers ingia kwa petrol station ukunywe mafuta tena. Nami ninataka kutangaza tuko na spiritual faith reserve. Praise the name of the living God. Amen. Tuko na imani ambayo tumejiwekea ndani yetu. Hata kama hali inaonekana baya, tutasema kama Habakuk, hata miti isiyozaa bado tutatukuza Mungu. Praise the name of the living God. Ni vyema sana kuelewa kama kuna hatari kubwa sana ni an empty Christian. Praise the name of the living God. Amen. Nataka tukaangalia the book of John chapter number 5 na mstari wake ni wa 6 na wa 7. Maandiko inasema hivi, John chapter 5 na mstari wake wa 6. Maandiko inasema, when Jesus saw him laying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, do you want to get well? Number 7, sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is start up. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me. Praise the name of the living God. Tunaona huyu ni mtu ama mzee alikuwa amekaa pale kwa ile kijito ambacho ndio kingdom beautiful. Mahali pale palikuwa anapelekwa watu ambao ni wagonjwa, na huyu mzee alikuwa amekaa pale kwa miaka mingi. Praise the name of the living God. Amen. Alikuwa amekaa mahali pale, alikuwa amezoelewa. Miaka 38 ni miaka nyingi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna watoto ambao walizaliwa na wakakuwa wazee akiwa mahali pale akingojea. So mtu huyu alikuwa ameingia katika ule ulimwengu wa spiritual casualty. Amegraduate, amekuwa an empty Christian. Praise the name of the living God. Hata wakati Yesu mwenyewe alikuja na akamuuliza, sir, do you want to get well? Alikuwa amejawa na kulalamika. An empty Christian ni ule mtu ambao amejawa na kulalamika. Kila kitu lazima ulalamike. Praise the name of the living God. Hata sasa hivi kuna watu wanalalamikia serikali, wanalalamikia watu wao, wanalalamikia kanisa, wanalalamikia kila watu. Kwa sababu gani? Ndani yao kuna msaada, wamebakisha malalamiko. Na niko welewa ya kwamba imani ikiisha kunaingianga malalamiko. Praise the name of the living God. Amen. Mimi nimekataa malalamiko kwa jina la Yesu. Hata kama nimepitia ligumu namna gani, bado niko na imani ya kujua Mungu anaweza akanitoa kwa hii hali. Ya kuelewa Mungu ako na uwezo wa kututoa katika hii jambo. Praise the name of the living God. Amen. So tunaona ya kwamba wakati Mkristo ameingia katika empty Christian, wangu amejawa na malalamiko. Unaenda mbele zake, unamuelezea jambo, anakuambia jambo hilo haliwezekani. Praise the name of the living God. Unajua maandiko inasema, with God all things are possible. Lakini iko haiwezekani limetokea wapi? Limetokea maana they are empty Christians. Praise the name of the living God. An empty Christian wanga anatumia uwezo wake. Wanga anatumia nguvu zake. Hata unaweza pata wengine walikuwa viongozi wa kanisa, saa ile kanisa ilikuwa inaendelea, walikuwa machia mani wa kanisa, walikuwa machia yetu wa kanisa, walikuwa mstari wa mbele, ndio walikuwa wanaendesha miradi, lakini wakati kanisa lilifungwa, wakaanza kuona ni kama iwezekani. Wapendwa, nataka mkasikie neno hili, amkeni na mrudi kwa kazi zenu. Maana our God is faithful. Mungu wetu bado ako na uwezo. Hata kama hakuna watu kwa ibada, Mungu ako na uwezo.
Praise the name of the living God. Amen. Kwa hivyo ni vyema sana kuelewa Mungu anapotuletea majaribu hataki tukue drained. Praise the name of the living God. Amen. In fact, jaribu linafaa kutuinua kiwango cha kiimani. Hallelujah. Maana wakati ambao tuko nayo katika jaribu, tunafaa tunainua sauti na kusema ya kwamba Mungu atatutoa katika jaribu hili. Praise the name of the living God. Amen. Nimekuja kuwatangazia siku ya leo, Mungu atatutoa katika jaribu hili. Hata ya kutuenda makanisani, Mungu atatutoa. Hata ya kufunga mask, Mungu atatutoa. Nimesikia hata watu wakisema, tutazoea kukaa na mask. Mimi nataka kusema, Mungu atatutoa hata kwa kuvaa mask. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Kwa sababu gani, tuko na imani ambayo iko ndani yetu, ambayo inatuonyesha, Mungu anaweza. Praise the name of the living God. Amen. Usikubali kuwa an empty Christian. Usikubali kukosa imani. Jameni, hata kama umekawia sana, anza kuamini bado kuna Mungu. Anza kuwa kama Abraham. Abraham alikaa miaka. Abraham alikaa miaka 20, miaka 100. Akingojea mtoto na bado hajapata. Na ndani yake alikuwa anajua, bado nitapata ule mtoto. Praise the name of the living God. Amen. Mpango wa adui ni ufike mali ukwa na empty Christian. Mtu ambaye ana imani. Mtu ambaye hakuna kitu anangojea. Jameni wapendwa, hatutakaa kama watu hakuna kitu anangojea. Mimi ninajua tunangojea kutoka kwa Mungu. Praise the name of the living God. Amen. Mimi ninajua tunangojea kutoka kwa Mungu. Mungu atakuja kututoa kwa janga hili. Mungu atakuja kutuinua tena. Hicho Mungu alikuahidia, Mungu atakupea. Praise the name of the living God. Amen. Kama sasa tuko na maono ya watu 10,000, kanisa ambapo ni kadentro, jamani hata kama corona imekuja, mimi najua Mungu bado atatenda. Praise the name of the living God. Amen. Ni kweli sasa hizi hakuna watu kwa ibada, lakini Mungu bado atatenda. Amen. Kwa sababu gani? Nimekataa kuwa an empty Christian. Sitaongea kama watu wa kawaida. Sitaongea kama watu wa dunia, nitaongea nikijua Mungu wangu ako na uwezo. Daudi alisema katika Psalms chapter number 40 and verse number 1, nilimngojea Bwana kwa subira, naye alikuja na akanitoa katika shimo ya utelezi. Praise the name of the living God. Amen. Kuna Mungu ako na uwezo wa kukutoa kwa hiyo shimo. Ni kweli kuna shimo uliingia, anza kungojea Mungu, maana atakuja kukutoa. Don't be an empty Christian. Kila siku unapoamka, kuwa na nafasi ya kuomba, kuwa na nafasi ya kungojea Mungu, kuwa na nafasi ya kuamini Mungu ako na uwezo wa kukutoa katika hiyo hali. Praise the name of the living God. Sijui ni hali gani umekaa sana. Maana wakati ambapo umekaa kwa hali sana, uoga inakuacha an empty Christian. Mimi nimekuja kukuambia there is God of Abraham. Praise the name of the living God. Alimpatia mtoto baada ya miaka 100. Hallelujah. Kuna Mungu ambaye anatenda. Kuna Mungu ambaye hajachelewa. Ni kweli tumechelewa maana tulikuwa na mbio, lakini Mungu wetu bado hajachelewa. Praise the name of the living God. Amen. Aina ya tatu ya watu, they are called bitter Christians. Praise the name of the living God. Amen. Nataka uone ya kwamba aina ya kwanza tumesema they are spiritual casualties. Aina ya pili, kuna watu ambao they are empty Christians. And number 3, there are bitter Christians. Praise the name of the living God. Amen. Hao ni watu ambao baada ya kutoka kwa majaribu wanatembea na uchungu wa maisha. Praise the name of the living God. Amen. They are bitter. Nataka tukaangalie John chapter number 5 and verse number 7. Maandiko inasema, "Sir," the invalid replied, "I have no one to throw me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me." Huyu mzee alikuwa na uchungu. Maana wakati wote anapotaka kuingia kwa maji, kuna mtu mwingine anaingia mbele yake. Praise the name of the living God. Amen. He was a bitter man. Ni vyema sana kuelewa, jaribu inaweza kukupeleka kiwango cha kuwa a bitter person. Praise the name of the living God. Amen. Na ndio unaona maandiko inasema, hata wakati Yesu alikuwa anazungumza na yeye, anamuuliza, "Wewe unaamini?" Unajua Yesu hakumuuliza kama ako na mtu. Alimuuliza, "Unataka kuwa salama?" Naye akaanza kupea na excuse.
Watu wale ambao they have become bitter, wanga ni watu wamejawa na excuses. Praise the name of the living God. Amen. Unajua kuna watu walikuwa wanaamini Mungu kwa kiwango cha juu. Hallelujah. Amen. Na sungumu za wao kwa nyumbani. Kuna watu ambao wangetoa vitu zao zote kwa Mungu. Lakini baada ya kungojea Mungu na hakutenda, they became bitter. Praise the name of the living God. Amen. Maa kuanzia pale, hawezi toa kitu. Kwa sababu gani, baka tu yo Mungu na mshuku. Hallelujah. Amen. Mimi nimekataa kuwa bitter Christian. Huyu mtu alikuwa amejawa na malalamiko. Maana anamwambia Yesu, wakati najaribu kuingia kwa maji, kuna mwingine tu anganiingia mbele yangu. Hapo kumwambia mara moja, amemwambia anytime. Praise the name of the living God. Amen. Nimekuja kunena na watu ambao wamezoea anytime they are about to get their miracle. Na ndio unaona watu siku hizi wameingia kwa kiwango cha kuona wachawi. Na kukawa mpaka naubiri kama mimi ambao tunaubiri sana juu ya uchawi. Praise the name of the living God. Amen. Lakini nimekuja kuwaambia Mungu wetu akusaidia mchawi. Mungu wetu ako na uwezo. Yeye ndiye aliumba mpaka hao wachawi. Praise the name of the living God. Amen. Waje tuondoke kwa kuwa bitter Christian. Ndio unaona mpaka watu wengine wanaingia kwa nafasi ya shetani kwa kusema tunawarudishia hizo vitu. Praise the name of the living God. Amen. Unajua kitu moja ambao ni siri ya Mungu. Mungu ndani yake apendi watu wa kulaani. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndio unaona katika kitabu cha Numbers wakati Balak alimuita Balaam akuja alaani wana wa Israeli, Balaam alimwambia wale Mungu amebariki hakuna kulaani. Praise the name of the living God. Amen. Lakini leo tuko na Wakristo ambao wanasimama kwa madhabahu wanasema tumewarudishia. Hallelujah. Mali magonjwa imetoka, tumewarudishia. Yani tumekuwa na game na shetani ya kuchukua kile ametutupia, tunamrudishia. Praise the name of the living God. Those are bitter Christians. Maana wakati ambao tunaelewa Mungu, maandiko inasema ya kwamba hata nijapopita katika ufuli wa mauti, yeye mwenyewe ataniokoa. Praise the name of the living God. Amen. Tunajua maandiko inasema hata maadui wanapopanga jama, wanaponirushia mishale, hiyo mishale Mungu atanizuilia. Mimi sitaingia kwa kiwango cha kurudishia maadui vitu zao. Praise the name of the living God. Bila ni game ambayo tunapenda sana. Maana sikia turudishe, tunarudisha. Achomeke, achomeke. Tafadhali, wacha tuondoke hiyo kiwango. Hiyo ni nafasi ya shetani. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema namna gani? Shetani ndiye mshtaki wa wapendwa. Hallelujah. Amen. Sasa sisi tumeingia kwa hiyo nafasi. Tume lose our position maana tumekuwa bitter Christians. Praise the name of the living God. Amen. Maana wakati mtu ako bitter, wanga amejawa na revenge. Hallelujah. Amen. Na adui anajua if we become bitter Christians, tutaondoka from the will of God. Hallelujah. Ile nafasi Mungu alikuwa anataka tuingie, tutakosa kuingia mahali pale. Na ndio naona ni vyema sana kutembea ukijua all things work for good for those who love the Lord. Praise the name of the living God. Ni kweli hujabarikiwa na pesa, lakini unaambia watu all things work for good for those who love the Lord and I'm among them. Praise the name of the living God. Amen. Labda nyumba yako imefungwa leo, labda sasa umelala njaa, lakini ni vyema kusimama na kutangaza all things work for good for those who love the Lord. Praise the name of the living God. Amen. Kwa sababu gani? Maana Mungu anatarajia wakati jaribu limekuja litupeleke kiwango kingine. Hallelujah. Amen. Na si kiwango cha chini, ni kiwango cha juu kuliko mahali tulikuwa. Praise the name of the living God. Amen. Watu aina ya aina wanaitwa rejoicing Christians. Praise the name of the living God. Amen. Ni watu tayari wako in the next level. Hallelujah. Maana jaribu linapokuja linakuja kunitoa kwa kiwango kile nimekaa, linipeleke kiwango kingine. Kwa hiyo kuna watu ambao they are rejoicing Christians. Praise the name of the living God. Amen. Hata leo they can afford a song. Wanaweza kumwabudu Bwana, wanaweza kuomba, wanaweza kwenda kwa Bwana na furaha. Kwa sababu gani? Wanajua jaribu limekuja kuwatoa kwa kiwango kile walikuwa, iwaingize kiwango kingine. Praise the name of the living God. Amen. Nataka tukaangalie John chapter 8. Maandiko inasema John 5:8. John chapter 5 and verse number 8. Then Jesus said to him, "Get up,
pick up your mat and walk. At once, the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which he took place was a Sabbath. And so the Jewish leaders said to the man who had been healed, "It is the Sabbath. The law forbids you to carry out your mat." Number 11. But he replied, "The man who made me well said to me, 'Pick up your mat and walk.'" Praise the name of the living God. Huyu mtu ambaye alikuwa amekaa kwa jaribu, baada ya kumalizia jaribu yake, aliingiwa na furaha. Tumeona this one guy alipitia the four processes. Alipitia kuwa katika spiritual casualty. Akaenda kuwa an empty Christian. Akaingia kuwa a bitter Christian. Lakini sasa ameingia to a rejoicing Christian. Anabeba ile kondoro yake. Na alipokuwa anaibeba, anaulizwa, "Mbona umebeba gondoro siku ya Sabato?" Naye akawaambia, "Ule ambaye aliniponya alinipatia instructions." Praise the name of the living God. Amen. Ninaomba tukatokee katika jaribu hili tukiwa rejoicing Christian. Amen. Tukatokee katika hii jaribu tukijua Mungu aliilete ili atuandae kwa kwenda kiwango kingine. Tukaelewe kuna mambo makubwa Mungu atafanya hata baada ya jaribu ya corona. Ni vyema sana kuelewa the art of God. Unajua rejoicing Christian, they understand the art of God. Praise the name of the living God. Amen. Na ni vyema sana kuelewa moyo wa Mungu. Maandiko inaelezea ule mtu alikuwa anajua moyo wa Mungu ni Daudi. Hallelujah. Na ndio maandiko yanasema, "I've got a man after my own heart." May you understand the heart of God. Hata kama unapitia hali ngumu, uelewe moyo wa Mungu. Kwa sababu gani? Maana moyo wako unaweza ukaona kile Bwana anafanya. Unaweza ukaona kile Mungu anatengeneza. Maana Mungu hawezi kutuletea majaribu ili atumalize. Praise the name of the living God. Amen. Taka tukasome kitabu cha Waebrania. Sura yake ni ya 12 na mstari wake ni wa 2. Hebrews chapter number 12 and verse number 2. Maandiko inasema hivi. Inasema, "Fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith, for the joy that was set before him, he endured the cross, scorning his shame, and sat down at the right hand of the throne of God." Praise the name of the living God. Amen. Yesu alipokuwa anapitia kwa msalaba, aliweza kuona ile furaha ambayo imewekwa mbele yake. Wapendwa, kuna furaha baada ya kushinda majaribu. Kuna crown, kuna taji ambayo watu wangu wanapewa wakati wamemaliza majaribu. Ni vyema sana wapendwa, tuambie Mungu, tusaidie, tufungue macho yetu tukaone kile ambacho umetuwekea baada ya jaribu ya corona. Praise the name of the living God. Unajua unapoona kile Mungu ameweka, utaondoka katika kulaumu. Utaondoka katika kumama, utaondoka katika kuwa bitter Christian, utaondoka kiwango cha kulaumu watu wengine. Hallelujah. Utaingia mahali ambapo unasema, "I can see what the Lord has said for me." And that will come wakati ambao you fix up your eyes unto Jesus. Anza kuinua macho yako kwa Mungu. Si Mungu atusaidie tuinue macho yetu kwake. Praise the name of the living God. Ni kweli corona nimetajwa sana, lakini wako wapi watu ambao they have fixed their eyes on Jesus? Watu ambao they can see the joy that the Lord is going to release after this pandemic. Praise the name of the living God. Maana kila jaribu baada ya kulishinda kuna furaha Mungu analeta. Tumeona katika the book of John chapter 5, huyu mzee ambao alikaa miaka 38 baada ya kupona alikuwa na furaha katika maisha yake. Nikitaka uangalie Abraham baada ya kumaliza jaribu yake ilikuwa miaka 100. Maandiko inasema wakati alibarikiwa na Isaac alisema, "Isaac will be a laughter to my life." Praise the name of the living God. Unajua ni vyema sana Mungu kupatia kicheko baada ya majaribu. Ninaombea wote ambao mnanisikia siku ya leo, Mungu awapatie kicheko baada ya majaribu yale ambayo mtaenda kushinda. Maana kila jaribu likija utaliangalia ya kwamba ni wewe ni mtu utashinda, alitakuweza bali utaiweza. Praise the name of the living God. Amen. Iyo masana kuambia Mungu, "Hii jaribu alitaniweza, nitaiweza kwa jina la Yesu."
Ninajua kuna majaribu aina nyingi, kuna majaribu ya kukosa chakula, kuna majaribu ya kukosa kulipa nyumba, kuna majaribu ya kazi kuisha, kuna majaribu ya kutokuwa na watoto, lakini ni vyema kuelewa hii jaribu nitalishinda katika jina la Yesu. Ninaombea neema mahali mlipo, mwanze kushinda hiyo jaribu. Praise the name of the living God. Amen. Hakuna jaribu itatushinda, sisi tutaishinda. Hallelujah. Amen. Na ni vyema kila siku kiamka unatangaza, nitashinda majaribu ya leo. Praise the name of the living God. Amen. Kila jaribu Bwana atalewe, shetani atalete, ama Mungu ataleta, nitaishinda. Kwa sababu gani? I can see the joy ahead of the temptation. Inaweza nikaona ile furaha Mungu wangu ameweka. Na hii furaha inaletwe kwa watu ambao they have fixed their eyes on Jesus. May the Lord help us that we may fix our eyes on Jesus. Mungu atusaidie tukaweke macho yetu kwa Mungu. Si Mungu atusaidie mahali tulipo. Naomba tu tusimame kwa miguu yetu hapo nyumbani, naombe Mungu nisaidie. Ni kweli majaribu yamekuja kunimaliza, lakini I will fix my eyes on Jesus. I'm going to see the joy. Simama tu mahali ulipo, anze kuomba. Hata ukiwa hapo nyumbani nataka tuende kama tatu za kuomba, tuambie Bwana tusaidie, tusaidie kuondoa macho yetu kwa watu, tusaidie kuondoa macho yetu kwa vitu na tuanze kuangalia. Let us fix our eyes on Jesus. Let us fix our eyes on Jesus. Inua sauti yako hapo nyumbani, ambia Bwana nisaidie, nisaidie Bwana. Sitaweka macho yangu kwa vitu, sitaweka macho yangu kwa watu, nitaweka macho yangu kwa Mungu. Waibrania 12 na mstari wa 2, I am going to fix my eyes on Jesus, the author and the finisher of my faith. Ninakushukuru Bwana kwa siku ya leo. Asante kwa kila mmoja amenisikia. Ninamuombea siku ya leo, kutakuwa na neema ya kutosha, kutakuwa na neema ya kutosha. Bwana watainuka kutoka kiwango cha kuwa spiritual casualty, wataondoka kutoka kwa kiwango cha kuwa spiritual empty, wataondoka Bwana. Kiwango cha kuwa spiritual bitterness, wataingia kwa rejoicing Christian. Ninaombea wote ambao wananisikia siku ya leo, furaha ya Mungu ikajae maisha yao, furaha ya Mungu ikajae mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kila mmoja amenisikia. Naomba Bwana ukawainue, watoe kiwango cha chini ambao ni cha spiritual casualty, watoe kwa kiwango cha Christian wa empty, watoe kwa kiwango cha Christian wa bitter, wapeleke kiwango cha Christian wa rejoicing. Inawaombea furaha ya wokovu, inawaombea furaha ya wokovu Bwana. Hakuna mtu atazama katika hii janga ya corona. Hakuna watu watazama katika majaribu wanaopitia. Hakuna wadada watapoteza usichana wao kwa ajili ya kulipa manyumba. Bwana, ninaomba siku ya leo wakaone furaha ambayo umewawekea baada ya kushinda hii jaribu. Nimekataa watu wako hata nazo na dhambi kwa ajili ya majaribu wanapitia. Wewe shetani na kazi zako, ninakuamuru achilia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Achilia nyumba zao kwa jina la Yesu Kristo. Tazama mama amekuwa kimngojea. Bwana Mungu, mjibu maombi yake. Tazama huyu kijana, mjibu maombi yake. Tazama huyu mama, huyu mzee. Bwana wakuone wote katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru na ninakuinua, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Najua kuna watu ambao wamenitazama na wengine wanja wakoka. Nataka nikakuongoze kwa kuokoka. Maana elewa ya kwamba ili uwe na furaha wakati wa majaribu, lazima ujuane na Kristo. Na ndio maandiko yanasema Waibrania 12 na mstari wa 2, fixing your eyes unto Jesus. Kama hujaokoka, hawezi kuangalia Kristo. Maana utamwangalia namna gani na umjui. Nataka nikuongoze kwa ombi ya kuokoka, na ninajua Bwana atakuokoa. Rudia maombi ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi na nimeona dhambi zangu. Yesu, nimechoka na maisha ya kujiongoza. Kuanzia leo, naomba Bwana Yesu ukaingie ndani yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mateso na uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo, nimeokoka. Mimi ni wa Yesu,
nisaidie kuinua macho yangu kwako ili siku zote nitembee na wewe na nikashinde majaribu ya kila aina. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Amen. Wacha nikuombe neema. Baba, ninabariki watu wao wote wameokoka siku ya leo. Naomba Bwana ukawasimamishe. Naomba Bwana ukawasaidie. Wacha Bwana Mungu akakuishie siku zote. Wacha Bwana akakutegemee siku zote. Wasaidie kuinua macho yao kwako, maana kwako kuna ushindi. Hakuna jaribu litawamaliza, bali Bwana utawainua kiwango kingine. Nawabariki kuanzia siku ya leo. Neema yako iwatoshe. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Kama umeokoka siku ya leo, ni vyema ukituma namba ya jina yako kwa namba yetu ili tuweze kujua tuendelee kukuombea. Jina namba yetu ni 0724-529-971. Vile vile kama uko mbali, maana niliona kuna watu wanatuangalia wakiwa mbali, ni vyema sana utafute mchungaji ambao ameokoka, kanisa ambao ni ya kiroho maana yamefungwa, tafuta mchungaji umwelezee umeokoka na hata kushauri jinsi ya kukaa vizuri katika njia za Mungu. Bwana akubariki, Bwana akutende mema. Saidi aka kujitolea sadaka zetu, maana hata ukiwa nyumbani kuna nafasi ya kutoa na Bwana atakubariki. Sadaka yako ama fungu lako la 10 unaweza kwa namba yetu ya paybill namba. Kanisa yetu ni Healing and Reconciliation Ministry. Na Bwana anaweza kukubariki. Namba ya paybill namba ni 873224 873224. Utaenda pale tushauriane kwa jambo kama mimi nimeona watu kwa ofisi juzi, kuna mtu alikuja akaokoka, tunampa Bwana utukufu. Nambari yangu ya simu ni ile nimesema 0724529971. Pia niko kwa ofisi yetu ambayo iko hapa na Bravis 4. Niko kwa ofisi yetu kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Ukija pale tutapatana, tutaongea na najua utabarikiwa. Bwana akubariki sana, Bwana akutende mema. Tunawapenda sana. Shalom, God bless you. Amen. Amen.